Wangalizi watukufu wahe shelibru de Komor, TJ Live. Na nazila mbawa ikawo si ukabazi marie neze mapicha ya hatu ya nuharumwe dunia kamil. Handa ninga rangawe furswa inu rimbushirie ni mahamwema wa Kiislamu. Na wumba mguke haina bahanu ikawo na wakomori nguwa jihundrawe kenga wa haruma kheri. Nguya ritowe haruma zetabu ikawo ndo ziremao enti ya hatu. Usikuwa leo nurono aular karibishe mbabi mwananyasi trezege ikawo hafanya muda mwinji kabisa ngaja rungole ya harumaze mimbari za hatu zinu. Leo hata maani ajiri hadisi mbabi ili aonesezi la fikre kaunge nizo. Shakabla kulishai inu ngarjo ukome ya mbabi aktualite ivu miawe nse makatianu. Rangu suala ya husu ya fete nasionali ya juzi. Huja zetabu zire mawanati haruma muda wa mehamongo minena shenda. Rangurarenga ukuri ya na hunu kuzibadiliyo. Rikomembabe masuala ya husu ya pare ya mbajini. Yana nrogo zasa ya ikawo ngazi hafidisha wanati ya makatirlo na ya. Wananyasi Trezege, assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Trezege kutimjeni ne fete nasionali ya juzi. Ikawo ikawafiki sherehi ya mongo minena shenda. Rangu enti ya hatu ya renga uhuria. Chaisu ala iliyo banu yefeti ya juzi ketufana hata nezefeti za vira banu. Hama boto menji kawenga tumlua ukana ya jirisi wa haruma ye yefeti ila. Eba ni wanru munga umhonwezi inu emkandabi hata upulefusheo hamanda ula. Yende hata etrubini dube bonti. Sha mguwa pihanru hapa huwanru ya mhuwahe daula ya Komor. Mgaja undriha haumimbarini. Eba ni wanru mshangira wezi inu bala mkandabi hata mafiti hamanda yala ya jirisiwa harumaye ya feti nasionali ya juzi. Marabama inji mwanama journalist ya maiti. Ndagesha bashini tamani wa Komore ya muhimu hamando. Ni mwabia kama hamwema. Hafa, bismillahirrahmanirrahim. Mwahamwema wa Komore wa jimli fuhanyo ra nyimli honu danira ni olo honze. Nibushurie ya muhuahe dawla ni mamazali mwahamwema. Mwenyezi Mungu jujaibia wa Komori kiri hawando. Harumuma hawa nimeniu. Mwenyezi Mungu kusabia juka na khairi ni masiwa. Mwenyezi Mungu arjaibie rikane. Mwenyezi Mungu arizikie za amali. Zibariki. Mwenyezi Mungu anke emuwa hedawla. Mfu. Na unuunu lele kwa miya hali na kukusha wali. Na wana wana hali. Nasima tusira mduka. Niyabia wa Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. D'accord. Gari rejeyo harumwe suale kaondo rakarahuzisa. Nande suale ihusuyo efeti nasionali ya kau sherehi lwa juzi mfomonti. Ikao mapoto menji ya jiri rangu wa Komori. Watushinda ujitekeleza huja eza jiri haruma yeturubin ofisiel. Eba nyuanrumunga umhonoze yezinu nele suala lila amruja Trezege hujo wasulishe fikra ya hahonda ba. Ashe vanu suala ni suala mkuki ya sautosha, lazimari rejibu ina mna wakondo mizigo juri kusudia. Shabala wa Komori wenji wa reponde. Wa reponde ndoki ya sautosha, shami ya simgo fanyezi wanzao. Au kakairi zile hana zinduaji. Izonde zidu ramumba, kakairi zile hana zinduaji. Au kakairi zile hana zinduaji. Au kakairi zile hana zinduaji. Au kakairi zile hana zinduaji. Gashukuru wa mnyezi mungu, mnyezi mungu arjaili ya harumwe feti ya bira juzi ya he umaha mungo mine na mine tile dio mungo mine na shenda ranjia harma ye tarikh ranguyen tisa njia harma ye tarikh ya he ya huhuru wa he jukaba jukasa ya mungara shukuri za jirizira haukale zima rashukuria haukara ambira njia mambuto shukuria basi si onro imamazali garashukuri yao. Ema lo shukuri ya hini, lukane mwa hedola. Ilandu wakati ya kahuja ya njiha harumale gari ya viziti yo letengwe. Ya susaliyo letengwe. Nyezi mungu hafu piyando wa huwando. Ya turbini ofisiali idangu. Izo namna. Wikao mnyezi mungu wakautsao nise. Ka imamazali mnyezi mungu hubanza. Ya kule asimara zambi. Uwanu wando kumora dunga makana. Wanu imamazali katuanzi yo. Balisi kartu mwanza dako. Gabotu mwanza. Sha mnyezi mungu umanzo kia sautosha.
Il a un qui son touche. Il a les sons. Il a dit, moi, il a les sons. Il y a un gros il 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 a un il a Ya vusi shukuri ya hamando haboza jiri za tujiri nziro. Diza jiri ya muwe daula ya tumuli hago. Iso shukuri ya mnyezimu subhana wa ta'ala. Ngaru shukuri yao, ngaru ngaru shukuri ya mnyezimu ngaru umba hata karukume hata karujamu. Trezeke kutono kanabala ula uplefushe wafanshia bala eba bala hakika ya turubini ila eba la za jiri hindi. Yukanale eba wanru waka ufanya turubini ila nguwa jaka ushinda uvirli ya inamna aladimu hata mafiti hamanda ala amba ya jiri. Mimi ils ont ça en ambe. Et tribunal que le fanyon n'est pas politicien. Voilà que le fanyon ni chaila ou fanyon l'armée de développement national. Voilà qu'on fanyon c'est namna ou anti et tribune officiel. Chaila que le fanyon ni wanuma wasiasa. Bah tout la budget c'est un fanyon yuko on wasiasa. Ouais fany. Chaila yon yiko y force de Londres. Voilà qu'on fanyon c'est négocié. Et on se crée un jardin du pas de où. Hauka joka il a nous wasiasa. N'a dit comme Ruflani. Hafanya incidence. Chaila nous est armé. Y a pas armé non la difficile tu vas faire. Le procureur de la République ou a joué n'amna à Brésil n'amna ça pas ici. Au cas où nous vous faisons on et nous assurer mes zimungu. Chambre tu fais une carte ou ta ou tundo ou on est n'amna ça nous vous faisons ici. Et qu'as faisons ici à nous faisons là. Tu as couvert la mention en ambition. Voilà ben choses faisons carte ou chaou a quatre de ou les tu du cas d'angou. Amani. Où chez vous mes zimungu. Où chez vous mes zimungu. Par où t'as la tu vas faire n'amna ila. Kama juu kama moderne sio nini mnai? Hakuza zanzi ya kiturbini ya dunia siku ya wazina zungu zanzi kwa na bongo mboka na balera ha ba hiba la zurtaru ambi yekana kwa jana mbiguni kwa jana mbiguni manada mule tu na dani yangu esidas hakuza pia fanya mnyazi mu ya bongo ambu hena mnai la ulangua shiriki u kwa tu amini kwa kwa tu amini uzima wa mnyazi mu subhana taala reunda. Chaini mbu amini mnyezi mungu juu kazi la zipangwa. Ni mnyezi mungu wazifanya. Ya bu kabati. Kabati tarati batu jufanishi. Kabati namna. Kabati. Wana Trezege karchuru harumale subalala huu uhuri ya wahu wananti wa Komor. Trezege nga sinamaha mungu minena shenda rangwenti ya hatu ya renga uhuri ya. Raisazali rangu 2016 hata lewonge nentinu. Taba mwenje humijini hatu. Bainruwa hulange hao hatabu. Wananti ngwa kuzao na hununyi wandu mshangira wezi nunga mtuhodu ambaze ndongonga zendaonu. Eba ni nyinyi nga mlalao nda hubi mtuhi yenshise tabuwa na wakomori waziyenshio. Hata leo mke mdu hamba ukaze nongo sava sava sava. Mimi hunda mi. Minja paru jentegre kaze nongo bia tuva bia. Yo tziru haya hango mimi kireza gena zara kutanisi. Mibamba zibira onjema ni zibira ondi. Yole kutumi hango. Hoka mimi mitimna haramu. Wala minja zio bashishi, mingu wa sers, mingu nondo wa sers, mafoda peru wa peru wa sers. Mtsimbu njani farie, leo, mrogo mbundo, jani ke bashishi, hau jani rangi hasini. No, mingwambe zibira unro, ne zibiro na yu, lasima sami. Gabu unro kwa ujazi kufre zembi, waeha, wambe zenje. Na yuke kiri, hau kama nisenje masini ziumba, zembi ziumba. Sopio nyesimu deafanya. Gami dakoro pande uka, nsi, gabu mrogo zilu na problemi, chodeza kwedi. La semaine zambé, encore la semaine zambé, on subutio tu m'en parles. On a assisté à la chama et parti à Serse. La rouna au cas, Ali Mamazali a fait d'Allah, a ka président avant, à ta voilà 2016. Bah, 2016, il va commencer quand j'en ai tabou à Munch. Nous subutions zambé. Quand j'en ai tabou à Munch, à ta, va capro, cabaca problème à Munch. Nananga, on a bêté, il n'y a qu'à votre problème à ta. Y a aussi tu en as, vous êtes zombé. La semaine qu'on a des solutions. La sababu ya deception yunamna Mwenyezi Mungu yafanya jambo kozeni kozila Mwenyezi Mungu yafanya shanga bwangu ya rumeo wangu waje wazifanye ya kuna sema rikarma e logique rike homu rijiro kwa Mungu kaka rijiro kwa Mungu nitawasaki kama si hasara na rudi mimi Mwenyezi Mungu kaka bado Mwenyezi Mungu nzuri saidia na yetia tini e wale utiro harba tini roma kushukra roma kushukra uromziro almetia tini. Aujourd'hui, il faut être population comorienne. Population comorienne, à part.
Marouchoukla. Marouna Garia est là, on a mis la cigare, il a mis la guerre de la mabine man. Chastour Jean Bacala, la cigare la mabine man, la cigare la mabine man, Chaylambe. Mais il a guerre les dents, l'automobile est là. Il y a un lasse marqué, Rike, Rijuro Hamou, non, choukouazi Fanchiao. Mais c'est la tombe à Kézia, tu y a parfum. Gabosilombi. Sur les secouilles. Gabosilombi. Intégral. Intégralement. Gabosilombi. Gabosilombi, Gabosilombi. Gabosilombi, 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 Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez un problème. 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 Vous Nunga po miji wafanya, haruma mifuma miliwenda kwa tuwa na mwenje. Na wuhunu deja, gejaka ulazimika ile oringa ritimizo mahamongo mine, maudu wajua timizi mahamongo mitamia uhuria, ya mbobo nubahano yuko mwerili yo, mko mweringu nihobuji. Eba uwanruika ondo wanikoze dwa manazinu nila isazali, ni wanruika onga mshangira ura isazali. Ebe mesaji mwaduwa veshea, holiho ndabo ya kaleo, garielao maha, leo risanga rindo na utaha mahamongo mitamu. Mimi zola kwa kusa actuellement zola kwa kusa na bemi midokana oh na kama na hatu walona sisi kama na simu kama sisi sote data kairo mimi ni mzimu sika rona zjiri uzoti zamba kwa 2016 hata uja 2019 kama simu kumbuka na problema mwenje wala kama simu kumbuka katika problema tu wala remeti chasini kopia zika tu va bien kijaka kwa kijaka na deception wakau na deception wana anomali watu toka ujiri. Chai hondo hanza mwezi mungu, damu kozi hondo hanza mwezi mungu. Shaka saidilo ni wangu, ikangwa madomana leo. Wasaidia wake kili zermenti. Oui. Ongazijomba kana kulu haki leo kana mura. Nasima kaza kuli zicha, zina kusu kitenga. Gabonromu kana, wala treze gemu wa sese. Na kusu jete vio nda sese. Tuta feno, wala, nasima zambi. Paske mine nasimu ha. Rangu 2001. Mambo banu yunu kusu di wanru wanua fanya oe. Rangu 2002 ra hapange parti ya sese. Isso não é coisa de chega por achar de rafanha isso já se exige de rafanha um guaribenza exige de rafanha na bolasma chukulem babio lasma chukulem babio ao que quer chukuria o jorni jesus quer já chukuria o jorni quer bela na bolasma um comora do chukuria lasma se sirlo armo regime do chukuria cena lasma ainda era lá rimenti a genur mambica não se o mundo wende o cauti mãe na cauti vai lá blonas. Quand tu es satisfait de ce qu'on a jamais parti, quand tu es satisfait de Maraïa au Comore, Changa Wendo à la gauche, Nagarza Wendo à la droite. Donc, Yabo, c'est une fois-ci, Léo, Ramukana, si on doit serre. Gabon Ramukana, 23 et 4 Ramukana, Yambo serre, c'est le détaquanagne, Mimi Tijaban, Mimi Kabatim Donotungu, Hamada, Mirme parti à serre, Sutizambi. Kabatim Donotungu, Hamada. Sutizambi, Sutatum Pak. Au Kami de Mounaka Oshomer, Rangu est parti à Pangishi à Tajon d'Absaïm. Alhamdulillah, shukra, amshukuru Mwenyezi Mungu, subhanahu wa ta'ala. Na shifu hangu mustatara na abdu, hawkawende Mungu ya sikinia, ya nrihasini. Na wana wapia waka mwazini. Wana wapia waka nazi direksio, wana wapia waka wakalazi minister. Kapatimu na sikina baka, na rangetereza giba, ya usimbo wane parti. Shapia, wanila wako pletma. Mustatara ni abdu, ndi ya kawajan sikini ye, dini mwana maka pashia, wende mbiyo ata, mustatara ni nrekuriti ala samle, loharma ya protokolo. Toko, abamu sawa nabikana. Mimingi, hakuambia amma binema tirobika fadhili ikawa unajema lazima uzitoe hadithi ningamzitoe hadithi sina uratu uzitoe hadithi haini utokana na dzema
Zimbio Nazenda, Rango 2002, Hata Jonda Bassaïm, la semaine Choukourie. La semaine Choukourie, c'est moi qui vous, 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 c'est moi Sambiarika sa domana za hinti ya komori, ya kauzendesa, na hii 2016 lora rejei, rejusa urakaza, pasuko ya hinti ya ni ya manje, hinti kaenda normali. Makatianu ya hinti nga yeshu ya harumahiti. Donc, mimi hinti ya ujua nambe nrabo, mimi lazima nambeze kweli pasuko ya, wani kari jarma ya logiki, lazima logiki, waka mara, kaji jarma ya logiki, mbuto ambe logiki. Mimi mwana, mimi demokrati, ya bula zima nambeze kweli, sinamba nrabo. Mbuja jiwani mi, kasama nrabo. Haa, msao, mnye zingwa jiwani mi, ya mnye zingwa ila jiwani mi, dekata baze kweli. Sabezita bishe maraia komori. Mimi huda siya kwa miti kini maraia. Mbatu soma kabala serse, transegola mbra serse. Non, mimi mbra serse dako. Shami mivu nwa tabi hao. Paske mtu lala harma vio. Mtu lala harma mbele. Mtu lala harma cheti. Chaso tika sugo la. Gara leo mwenji wa soneleki. Mwenji wa soneleki. Se normal, gona problem. Tuta fe normal, gona problem. Wa komori kati jimi, wakata. Baisho kaba, nojoka wamba kana balanga mdeyo. Mimtu deya. Bani mde politiki kofungula. Je politique qui confirme que le cas de la personne est et politique qui est là. Le cas l'argisse, ils ont mon aide ou la faille en Zambé, ils ont tout faille en Rambé, car d'autres faille car on vient de me dire. Voilà. De la mna yo. Yo de kibinadam. Yo de kibinadam. De kibinadam de kishara. Chez Kartukatibari, recroise les bras, la rando, la ingam to do law and number one, to cause another moulaya. Non. A voilà ce que Zambé va lire. Et j'ai fait chou à Komori, comme à Mouema, mais c'est quoi du ricahé, iko kadi rahua rahua kadi ya nyumeni jakobi tuzamba bana sababu kadi rahua kadi ya nyumeni ngarombo mimi simu kwa komoro ndo marude kama benzi zote zidi rahua Allah namna jibu isule namna doko yabo mimi ni sababu jabanu njeni ke kanaba ze kweli lazima namba ze kweli parce que mimi ndo mimi mbura zola ni ndoza kweli sababu changa mira na ndi na pamu jimu mtoko fumigo na mjimu tukufa hizi ni lazima sabe na ndoko kama raza bari ngudi sena balikuwa mwana mamedi yabo ndoko kwa mimi different na wangu. Mimi tina kwa ujando hamba kana vala ndo huzi saba. Ebala zale kana, presida zale kana no, haa, mingamu jwe fondateur ya presida zale. Karangu 2001. Karangu 2001, huja 2002, nami alimama zale. Ya mingamu jwe sinji, hana wenji wale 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 ministri leo. Wajihado kama waziri, wajihado kama direktor general. Hai. Oui, paske mimi mbuwa hako tuka mzima. Nami na milumili, kwa uja kupara kwa goshi, wotoka droati. Efasi la droati, wotoka sese, kwa uja paro lawa wenda sambi. Mambo vanu mengo ne mashakaji ya hunda wenti leo batopa nu kayo mwana mkomo ringi yeshino ngabo balondo walango ambia rais azali rabo makutina omenji bombaba makutina omenji namna je makutia blonga kwa januari na kwa afr parce que kutu amini objectif na ikam ufanye politique kutu amini lazima kutujo ufanye nai yewu to kamwe zeko lindo ikai ni zaje kutokai ikale huka ikililu leo huka zambi leo nga ujanga ngarazali yabo wakamwambeza kwa lindo hii yabo hamba double face. Yo double face. J'ai quand on t'aoke politici yo azakweli, bah qui va zima. La bon, radugo zarangu, radugo jamba rabobang. Ou akati ou medir saïda kwa nagare kililu. Il a parti à serse, tsoko baliana. Il a rohez diake serse ungu, bakaradi, bakaserse. Yo li balabaka la mimi, gamine mungu, parce que yam rambu, le fondateur de SRC. Mitsino rojina olo, wani kazamaha. Ou ato jojoué, le fondateur, et le bele gaola kakaze parti à serse. Basim saïdi aka président, aka ministre, de l'intérêt, wakate kililu. Il a cessé de parler quand il a demandé un des ministres. Parce que Kililu a demandé. Il est parti, il est parti. Il a cessé. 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 Parti ya serse. Bani. Haba sayi nunga wando wa suni. Sute leo ndobi. Gawa suto ndobi. Wali wa aruma serse. Uono wakati hito. Misi zavra za voti. Gawa waka shihani. Gawa waka maulana. Gawa waka fulani. Na hiyo wakati humide tisadi akapa. Kawa wadeka parti za hili yo. Litoka parti nzima. Itoka inyongo wa ika parti nzima. Basi uone zijiu haba saa. Haini mruga nakla. Haini mruga. Shakwa na hushida wa sambazi parti ya serse. Suti zambi. Amini kwa jijuwa. Paske mkwa jijuwa kwa ondo wa makoti mararu. Wahini wakatoto jijuwa. Wakwa lutataya. Shaka msa wana beba. Basi mishela na mwana mamedi. Nibe mesaji. Nilase defi. Ya huwa na nyasi makadro wa mbajini. Ya nguongwe. Kwa anu.
Parce que c'est le tout puissant. Facile. Très bien. Il y a un peu de temps.
wanaorganize programu mbi na ufitina na libatani la mafiti la utawa de viwam ngari wajua kama si mtu sina utani mbi chaongo atijua bwana ambaye bwana atijua ka umadzimadzi na mafiti na makimrespe na ukasema hapo ikakoje kaza bahani ngamtsauri juwa ni kode na zuka futa ngondo juma ni kode ngari sahuri kiharma ubiada kiharma ezi hatinu leo sinor jao shaule ongo tutauke kwe bulojana alafu leo joje integra ka umbra serse hata kutsa uzema dikapashia kuna ushinda abu fulani msimtiza mira kaka mnaushinda kama ushinda ya umbo fataha fataha kama sina mna ya umbo fataha fataha abangari nambia wabano mbeo mesaji la sedef nambia wana mamba china ngongo ka narikiharimu logiki karna ka ushinda nubu heri ziki wangu tini wani mnyezi mungu ya bula zima ukiharimu riziki wangu kuna ushinda abu hemari kapashia riziki atina mnyezi mungu na kiharimu riziki na umbeo ni mnyezi mungu Reti yota raulana. Reti hojien. Oponyak desu ledo. Narkuba lianer kare mwendo mzima. Demuwa heda ule hama kutare le arma emergence. Emergence kapa zima shaka. Sionru le arma ekipu mzima. Lutso ele wana. No. Kena ukire namna iyo. Lasmari ki harma. Lini zima rkuba lianer kare mwendo mzima. Rista hilane. Rirengese. Eba fihatu. Rkuba lianer kare mwendo mwema. Lutoja na marunda. Shika leo haini wakati. Labina marika pashia. Dari na marika pashia, rivuru wa dakula. Baya ula ufuna dakula. Baya ula ufuna dakula. Ya kwa kama si problem. Ya kwa hiyo namna ya ukana resiliency harma kris. Mungu. Na ya kwa hiyo, hiyo namna ya ukana leo, kubariane wake mwendo mwema. Kakapo mwendo mwema, lintitu kuna kusha. Kakasina mwendo mwema, kwa hiyo tisikidu angamie. Nasika susa hende kia namna hiyo. Ya mwendo sabra mwendo kubo likana, surtu la nyo wananyesu mbajina mwengwe, na kubariane kwa mwendo mzima. Reti ho dharaulana, reti ho ojirunga maswaka. Mwono, doko narkubaliane, rizie ho utezevushihere, na ujewiri na utabasamu. Narkare mwendo mzima, boko mwori, watakuma ruda. Yavano na jusu kato mwendo, lafika mga pensi. Ikale urja likana mbato wa mafiti. Wakana leo kartu ya lewana. Garifanyo unyanya, warohombi, na tobi yambi, na ukanaka, wala unkwashio ni miezi mkartu wa mwesho, karana ushida. Nisi okay. Mwafanyi zwa kanza. Leo Malika Pasha anakwisha ushahai, leo Junaid anakwisha ushahai, leo Abdulrazak anakwisha ushahai. Shakuna unjua unke Abdulrazak anakwisha ushahai, kaku kama Malika Pasha anakwisha ushahai. Lazima umu amnikisha ushahai, kwa umatorite. Lazima rike harima mwendo mzima, rihezeti, susu ya bavya, reto dara ulana. Bakina ukini mbuka mada sila tisi jitena, na ikazi jindu jiri sikuwa satena, ya kubali hemlemba, karna humbali nafasi. Ok, maraba menji mwananyasi Trezeguet, maraba menji wangalizi watu kufu mwaka urilunga banu inu mesaj maksusu ya kauvehwa ni mwananyasi Trezeguet holiho de madhara u ya mbao ya jiri kwa mjini fumbu nijuzi huhusu ema autorite wa hele bavula bajini na domnika ni madazinji na madazinji uhore endao holiho ndi aktualite ya vo garjo henda na hunikadeka nzima ulaho wa komori warangala banu ili rizia umpango banu Mimi hizu na kausani yombi ya komori lukana mdudini aidi tena kana mahambwema mizu jujele maha unubale marunda mizu jujele wa komori wa hunde manufa mizu jujele wa komori wa ishi harama wa amani wa roha handa harama ziro mizu wa nikele ziro kama wabenzi wa roha harama wenda tae maesha wale mundi yani watana wa njie ulaya mizu wa bulizenzia watuna suti ya siyo faransa wa yuhunde wa kama wabenzi mizu wa baso masi wa komori basa we haswa nengongwe haswa do mjino watu kura nyasima mimbele bila hatha haswa hauka kura nyusi Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.